watu wa tartil katika somo la bayati katika Qur'ani, kusoma tartil, kuchezea bayati na kuichezea bayati katika nyanja zote, kuitanua na makamu nyingine na kupita sehemu zote kwenye jawab na hivyo na hivyo na hivyo. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lilmuttaqina mafazan hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqan la yasma'una fiha laghwan wa la kidhaba. Kuna watu wengi wakisoma herufi kama aini au ghaini kama hapa huwa wanazifanya qalqala, ni makosa jamani. Katika harfu za qalqala hakuna ghaini wala aini, zinafahamika. Kutubu jadi ziko nne zile, sijui kama hivyo. Kutubu jadi ya qaf ta ba jim na dal, ziko tano zile. Haya, in sasa utakuta mwingine katika lagwa anagonga pale, utafikiri kalkala vile. La yasmauna fiha lagwa, isitoke ukaisikia. La yasma'una fiha laghwan wa la kidhaba jazaa'an, siyo jazaa, ja jim, jazaa'an. Na kuna mwingine katika iklabi kama hapa anabana mdomo kabisa, jazaa'an kama harful gunno inakuwa mdomo baina, unaweza kupitisha tawembe ukapita hapa. Jazaa'an min rabbika 'ata'an hisaba. Rabbis samawati wal ardi wa ma baynahuma ar-rahmani la yamlikuna minhu khitaba. Sasa tunaenda katika jawab na jawabu. Madhumuni yetu hatukufundishane ahkamil Qur'ani, tuko katika mambo ya swati kule tumetokezea tu. Yauma yanqumur, hiyo ndo jawabu. يَوْمَ يَقُومُ الرُّوحُ وَالْمَلَائِكَةُ صَفًّا لَا يَتَكَلَّمُونَ إِلَّا مَنْ أَذِنَ لَهُ الرَّحْمَنُ وَقَالَ صَوَابًا ذَلِكَ الْيَوْمُ الْحَقُّ فَمَنْ شَاءَ اتَّخَذَ إِلَىٰ رَبِّهِ مَآبًا. إِنَّا أَنذَرْنَاكُمْ عَذَابًا قَرِيبًا يَوْمَ يَنْظُرُ الْمَرْءُ مَا قَدَّمَتْ يَدَاهُ وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا. صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ.